Tazamaji, tukiachana hayo, familia za wavulana wa chini ya umri wa miaka 18 waliofariki kwenye ajali ya Salgaa usiku wa kuamkia mwaka mpya bado zinasubiri kutendewa haki. Familia hizo zinasema kuwa polisi aliyewakodisha wavulana hao gari yungali huru licha ya kukiri kwamba gari lilikuwa lake. Familia za wavulana hao watano bado zina uchungu. Ni mwezi mmoja sasa tangu walipowapoteza wapendwa wao kwenye ajali. Usiku wa kuamkia mwaka mpya wavulana hao waliangamia wakiwa kwenye gari hili sehemu ya Salgaa usiku wa manane. Baadaye ilibuka kuwa wavulana hao hawakuwa na vitambulisho wala leseni za udereva. Vile vile ilibuka kwamba gari hili linamilikiwa na afisa wa polisi. Hisia za wazazi sasa zikiwa za kutikisa moyo. Mimi ningeonelea tangu hiyo time venye hizo vitu zili happen, wangeita wazazi after habari maybe. Waite, waseme kumeenda hivi, andikeni statement. Paka sahi it's 1 month. Na hakuna kitu wenye imechukuliwa ati unakuja unaambiwa ati kumeenda hivi, kumeenda hivi. Tujapata justice, tulikuwa tunataka sheria ichukuliwe. Sababu kama hawa watoto shuali, kama sisi wote tungekuwa responsible. Si Mungu ungejua ni watoto gani unapea gari kweli. Sasa sisi hatuoni haki. Ni ajali iliyowahuzunisha wengi, huku hali ya wavulana kukodisha gari hilo ikiibua hisia kali hata kwa viongozi. So if you are the owner of that vehicle, I suggest there must be due process here, and if you are at fault, you face the law as well. Wasiwasi wao ni kuwa iwapo hatua haitachukuliwa, basi huenda madereva wengine wakaiga mwenendo huo. Tunajua kuna Mungu. Tunaweza achia Mungu pia. Lakini huyu mwenye anafanyia hiyo gari kazi, sinie sasa hako responsible kwa hiyo. Sinie anakondesha hata hawa watoto. Huyo tungetaka ashukuliwe hatua sababu kama ni mtoto wake. Si hata nao wana watoto wadogo. Na ya dunia inalipishwa tu hapa. Mkuu wa trafiki katika kituo cha Salgaa, Kiptala Cheboren, amesema kuwa aliyeshtakiwa ni dereva aliyekuwa na gari usiku huo, Peter Maina Muraya, na kukodisha kwa wavulana hao, na kwamba anakabiliwa na kesi. Kwa sasa yupo nje kwa bondi ya shilingi 1050. Kesi itasikizwa tarehe 29 mwezi Februari, ambapo pia wale walionusurika watafikishwa kutoa ushahidi. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.